Ten Teresa, Yeso, Ana de Liga, Yeso, Sai, Gunasi, Devasa, Yeso, Nocosi, Devasa, Yeso, Ea, Luna, Anze, Ea, Bo, Yawa, Kisa, Kuma san sisa era bolijo Yesu lewasi wele wano tukute Tendereza Yesu Yesu Alimana gendiga Yesu Omsa Saiguna sisa Nevasa Ndiza Bwana asifiwe. Karibuni nyote katika ushirika wetu wa saa 8 kama kawaida. Sisi huwa tukikutana ushirika saa 8 baada ya watu kutoka makanisa lao dhehebu mbalimbali, saa 8 tunakuwa pamoja. Tunakuwa na ushirika wa kusifu na kumuinua Yesu. Kwa hivyo karibuni nyote kwa ajili ya hali ilivyo Kenya, makanisa yakafungwa. Tumeonelea ni heri tuwe na ushirika, washirika wetu wawe wakituona, tukishirikiana wakiwa nyumbani, nasi tukiwa hapa. Kwa hivyo karibuni na kila mtu atafaidika. Tuombe. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupa kwa ajili ya neno lako lienee lifikie watu manyumbani. Baba, utusaidie kuanzia sasa na kuendelea. Jambo lolote takaloona hapa katika ushuhuda, katika neno, katika kusifu, sifa utukuzwe na tupate baraka kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tutaona wimbo wetu wa kufungua mkutano wetu katika nyimbo zetu za kusifu namba 34. Neno jema la Bwana Mungu siku hizi zenye uovu. Neno limekuwa adimu, watu wengi wahangaika. Wote hawa na mafunuo dhahiri kutoka kwa Mungu, wamemuacha Bwana Yesu, kisima cha wokovu tele. Nena, nena Bwana, nena, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia, nena Bwana. Nena, nena Bwana, nami Bwana, ndipo nitawashuhudia wahalifu wokovu wako. Tazameni mwana Samueli katika hekalu la Bwana, palipokuwa na sanduku la Mungu akimsubiri. Nena, nena Bwana, nena, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia, nena Bwana. Nena, nena Bwana, nami Bwana, ndipo nitawashuhudia wahalifu wokovu wako. Sikieni tendo la Mungu lenye kuwasha masikio, uovu wa nyumba ya Eli hautasafika milele. Hakuna sadaka kwa dhambi zinazotendwa makusudi, wanadamu na wafahamu, Mungu wetu habadiliki. Nena, nena Bwana, nena, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia, nena Bwana. Nena, nena Bwana, nami Bwana, ndipo nitawashuhudia wahalifu wokovu wako. Bwana Yesu,
ninakuomba nitulize nikusikie. Dunia, mwili na shetani wanasema kwa nguvu sana. Katika hekalu la mwili nitambue sauti yako. Kama Samueli hekaluni nipate neno la uzima. Nena, nena Bwana, nena, nena Bwana. Kwa kuwa mtumishi wako anasikia, nena Bwana. Nena, nena Bwana, nami, nami Bwana. Ndipo nitawashuhudia wahalifu wokovu wako. Basi tukae. Mimi ninaongoza, jina langu ni James Kiragu. Yesu ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Nikiwa mzee namna hii, nilikutana na Yesu mwaka wa 70 tarehe 5 mwezi wa 2. Hapo Bwana akafunua dhambi zangu zote zilipokuwa zikinitenga na wema wa Mungu. Hali ya kiburi, hali ya kukasirika, hali ya kudharau, hayo yote Bwana aliniku, na mengi mengi ya dunia ambayo ilitendwa nilipitia kwazo. Kaweka chini ya msalaba, Yesu akanitakasa na damu yake. Akanionyesha njia ya wandugu ya kutubu dhambi. Niposa nikawa na wandugu wengi wengi ambao tunasifu nao, tunaenda safari hii ya mbinguni kwa ajili ya kutubu. Sasa nataka tuendelee, tutakuwa na shuhuda wa kwanza ambaye ndio atakuja hapa. Muone hata Mungu anaweza kutoa hata ukiwa na madaraka gani na kuvunja roho yako na kunyenyekea, utaokolewa. Ndugu yetu kuja kwa ushuhuda, kwa ushuhuda. Karibu. Kutaeleza. Tueleza. Jina ndugu Steven Charago Kanyi. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tangu mwaka 1992. Tarehe 23 mwezi wa 4 ilikuwa ni saa 7:20 ya usiku nilipoamka baada ya kuota ndoto iliyoniangaisha. Maana katika ndoto nilifunua kwamba dunia ifika mwisho, nami nikawa nikijiuliza katika ndoto, ikifika mwisho nimehubiriwa tangu nikiwa mchanga na sijakubali Yesu, nitaelekea wapi? Nikajibiwa kwamba ni jehanamu tu. Kwa hivyo nilipoamka kutoka kwa ndoto na wasiwasi ukawa ni mwingi, nikawa nikitafuta msaada kwenye neno la Mungu. Nikapata Biblia ndogo ya wapendo wa Gideon's International. Mahali imeandikwa mahali waweza kupata msaada. Nikapata mahali imeandikwa Conscious of Sin. Neno la Mungu kanielekeza kwenye kitabu cha Mithali mlango 28 mstari wa 13 unaosema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamane na kuziacha atapata rehema. Bwana akanifunulia dhambi zote kwa nyingi ndani yangu: ulevi wa pombe, uasherati, wizi mahali pa kazi, kiburi kwa ajili ya kazi naofanya askari wa magereza, usherati mwingi, uvutaji wa bangi na sigara, na kupenda dansi, na hata chuki nyingi. Kwa imani nikubali kwamba nilikuwa nikitenda hayo na nikatubu. Yesu mwana wa Mungu akapata kuniokoa na akanipa ushuhuda wa kutembea nao. Na maana ilikuwa ni usiku nilipompokea Yesu nikiwa kule Nairobi West Prison kama askari wa magereza. Nilipo kuliwa kwa mazuka asubuhi, nikawa nikishuhudia kwa marafiki zangu kazini, askari wenzangu. Wa kwanza nikamwambia kwamba jana usiku nilipokea Yesu na sasa natembea na Yesu. Akaniambia hapana, wewe umefilisika, ndio maana umeenda kujificha kanisani, kwa hivyo nakupa wiki mbili. Akamwambia kweli Yesu wa wiki mbili ni wa milele. Tukawaachana hii, maana sikuwa na maneno mengi sana, nilikuwa nasielewa sana. So nikapata mwingine mkikuni kumwambia kwa kikuu kwamba nilikubali Yesu jana. Yeye naye akaniambia kwa mimi sio wa kwanza, ameona wengi na hata yeye alikuwa ameokoka na akarudi nyuma. Basi neno moja nilimwambia ni kwamba nimekupa tu neno moja kwamba urudi kwa Yesu na atakupa uzima wa milele. Huyo akaniambia hapana, wewe nakupatia mwaka mmoja, kwa hiyo baada ya mwaka mmoja utarejea. Nashukuru Mungu sana kwa sababu tangu mwaka wa 92 Bwana amekuwa akitembea nami katika safari ya wokovu. Nimezidi kuona akiwa mwaminifu maishani na hasa kuniokoa katikati ya maaskari wenzangu. Ilikuwa ni kazi kubwa ambayo Bwana alifanya. Maana nakumbuka hata nilikuwa masaini kabla niokoke na kumpokea Yesu, nilikuwa hata naiba chakula cha wafungwa mahali wafilisika. Inabidi niibe ili nijisaidie, maana sina pesa kufika tarehe 15. So kwa neema ya Mungu aliponiokoa, maisha yakabadilika. Na mwaka huo nikaoa, nikaacha hali ya kutamani hali ya usherati mwingine kama hayo. Na Bwana amekuwa mwaminifu. Nikaja Kitale mwaka 94 mwezi wa 3. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu sikuacha ushuhuda wa Yesu Nairobi. Nilikuja Kitale nikishuhudia kwamba Yesu ni Mwokozi. Na ilipofika mwaka 99 nika apply kazi ya uchungaji kazini. Huko tunaitwa chaplain.
na Mungu nimbariki sana akanipa nafasi hiyo ya kukubaliwa, na tangu wakati ule hadi sasa nimezidi kumuona Bwana kwa uaminifu maishani, na pia kuna wengi ambao wamempokea Yesu kupitia kwa ile injili ambayo nawapatia kama chaplain, na hata wafungwa wanabadilika. Nataka kusema kwamba Yesu ni wa ajabu, maana kule ambako alitoa ni mbali sana. Ndio kama askari sifa zetu ni mbaya ndio, lakini kwa ajili ya Yesu na kumshukuru kwamba alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, nami nikawa ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa mpotea. Nami nashukuru Mungu sana kwa sababu aliponiokoa alinifanya kuwa kiumbe kipya, na kile wanafanya kila wakati kuomba Bwana anisaidie, na zaidi ya yote aniongoze ili nikaweze kuwa mshindi mwisho, nikaweze kuurithi uzima wa milele. Nimeoa, ninaamka na watu watatu wasichana, ni wakubwa wanafanya kazi mbali, na katika hali zote nimezidi kuona Bwana akitembea nami. Kwa hivyo usijai juta kwa nini niliokoka, badala yake nashukuru Mungu, maana najua kwamba siku moja tutaishi na Bwana milele mbinguni nikikubali kukaa ndani ya Yesu na kutii sauti yake. Kwa hivyo hata siku ya leo katika hali ya kutubu ningali mzima, ningali nimeokoka. Nafanya kazi katika Kitale Medium Prison kama askari na chaplain, na kanisa langu la nyumbani, maana kule kwa jela tunafanya kitu kinaitwa interdenominational service, kanisa langu la nyumbani PCEA, na mahali pale sisi tunafanya ibada ya watu wote, maana kama ni Protestant nilichukua sehemu kubwa, kuna full gospel friends na wengine kama hao. Kwa hivyo nilizidi kuona Bwana akiwa mwema, kwa hivyo nasikia kukaa ndani Yesu na kutulia. Kwa hivyo hata siku ya leo naposimama mbele zenu na washuhudia kwamba ningali mzima ndani ya Yesu katika hali ya kutubu, ningali nimeokoka. Tukutendeza ujitayarishe kwa ajili ya kusomewa neno, na kila mtu ajisomee neno lake na limjenge. Dada kuja kwa ajili ya kusoma neno. Bwana asifiwe. Anayesoma jina langu naitwa Rose Kwenda, mwenye dhambi ambaye niliokolewa na Yesu mwaka wa 74 nikiwa mtoto mdogo. Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yangu, nimelelewa katika hali hiyo ya mama yangu na baba yangu walikuwa waongofu, lakini wokovu wa wazazi wangu haungeweza kunipeleka mbinguni ila ni mimi kutubu. Mungu alikuwa mwaminifu katika maisha yangu, nikakubali, nikatubu, nikapeleka dhambi zangu za chuki, hasira, kutokutii wazazi, kuwa na kiburi msalabani mwa Yesu. Bwana akaniokoa. Mungu amekuwa mwaminifu, amenilinda katika hali hiyo ya utoto, nikawa msichana, Mungu akanipa nyumba, na wakati huu nina mume ambaye pia ni mwongofu, ambao pia Mungu ametubariki, tuna watoto wanne. Kwa hivyo katika maisha yangu kila wakati ni kutubu na kuenda msalabani. Kwa hivyo tutasoma pamoja katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 10, tutasoma mstari wa 11 hadi 14. Yohana 10 mstari wa 11 mpaka 18 nitasoma. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, waona mbwa mwitu anakuja, akaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule huwakimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba ajuavyo nami nimjuavyo Baba. Nao na ambao si wazizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta kwa sauti yangu. Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi mwenyewe nami ninao uweza wa kutoa. Ninao na uweza wa kutoa tena. Agizo hili nalipokea kwa Baba yangu. Tujitayarishe kwa ajili ya kusikia neno, ujumbe wa Bwana. Tutaimba wimbo kifungo mbili, wimbo 152 ya kwanza na ya mwisho. Yesu alisema mimi ndiyo njia, na hakuna njia nyingine katika ulimwengu huu bila Yesu. Yesu alisema mimi ni njia, njia iendayo hata uzima, anifuataye hatapotea, atatembea mwangani daima. Njia kuu ni
mitakatifu. Simba, simba na wanyama wakali hawapo. Wasafiri watakatifu. Hata wawe wajinga hawapotei. Roho na roho wanikajua njia. Nilipokuwa njia ikatoweka. Dhambi zikarudi moyoni mwangu. Kifo cha roho kilinipata. Njia kuu ni takatifu. Simba, simba na wanyama wakali hawapo. Wasafiri watakatifu. Hata wawe wajinga hawapotei. Roho ya Bwana yu juu yangu. Roho ya shauri na uweza. Roho ya kisho na maarifa. Furaha katika kumcha Bwana. Njia kuu ni takatifu. Simba na wanyama wakali hawapo. Wasafiri watakatifu. Hata wawe wajinga hawapotei. Tukae. Sante Mungu kwa ajili ya wakati huu wa neno lako. Mimi sina ujuzi kuliko hawa wako hapa. Lakini Mungu wangu naomba nguvu na uwezo dakika kidogo hizo ili niweze kusema jinsi ulinitendea na jinsi unawatendea na wengine na jinsi ulipojitoa kuwa mlinzi kwa ajili ya sisi tuliopotea. Simama nami Mungu wangu, sina nguvu ya uwezo wangu, lakini wewe Mungu mwenye uwezo. Nakutegemea wewe nikijua kwamba wanipenda na watupenda. Katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Tutendeleza. Tendeleza. Bwana asifiwe. Asifiwe. Mimi jina langu ni Mary Kamau. Ni mama mwenye dhambi ambaye alimhurumiwa na Yesu huruma nyingi sana na kubwa ya jambo. Nilipokuwa nimelemewa, nimeshindwa na dhambi za ulimwengu. Na akanionea huruma. Kwa maana yeye alikuja ulimwenguni ili tuwe na uzima na tuwe nao tele. Mimi nikaa kwa hesabu ya wale ambaye walipotea duniani. Na nashukuru Mungu kwa wokovu alionitendea mwaka huu wa 67 ikiwa tauni hii hii. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 9. 67. Na alinikuta nimebebana na mizigo mizito ya dhambi. Alikuta nimeshindwa hata nyumba, nilikuwa nasema sio hii, sikutaka ya namna hii. Na nilikuwa Mkristo, nilipatizwa, nilihudhuria, sina kuwa na kizuizi kanisani mwangu na Presbyterian. Lakini dhambi zilinilemea na hasira, kelele, kutoroka, kurudi kwetu, watu hakuna nafasi, ambio rudi mahali ulienda na watoto mkongoni, saa na miba. Mimi nililemea. Neno la Bwana likapita katika Mathayo 11:28. Kwamba jioni kwangu ni nyote mnaolemewa na mizigo mizito. Ambaye mumechoka nami nitawapumzisha. Na nilikuwa nakaa sana. Mizigo gani? Si dhambi, sifanyi usharati, siibi. Mizigo ni ya wale ambaye wanafanya dhambi hizo ambaye watu wanaona. Lakini nilijua sehemu yangu ya dhambi zangu ambaye nililemea. Hiyo nimetaja. Na ni mwisho nikakubali. Sikulazimizwa mimi. Mimi mwenyewe nilichomeka chomeka moyo wangu. Nienda ushirika ya wandugu na siku ingine yoyote nimeenda nilikuwa kanisa kutoka kanisa nyumbani. Na nikasikia nina moto na nichoma. Dhambi zinanisumbua. Dhambi za hasira, dhambi za kelele, dhambi za wivu, dhambi za kujidharau hata wakati mwingine nilisamani kujiua. Basi Mungu akaniambia kwamba si ya wale ni yako mwenyewe. Wewe ndiyo nitakupa mzigo. Njoki ile nyororo ambaye haitakuumiza. Mimi nilikufa. Maana maandiko yanatuambia katika Yohana 3:16, Mungu jinsi alipenda ulimwengu hata akamtoa Yesu mwana wake anje ulimwenguni ili aokoe wenye dhambi. Mimi nikawa mmoja. Nasikiaga hata nikiwa peke yangu shukuru Mungu. Maana hata wakati huu
kuna watu wako dhambini bado. Bado hawajajua, hawajafikiwa na siku hii kama ile iliyonifikia mimi. Dhambi zangu zote nilitaja na machozi mengi pale St. Paul. Na kapeleka msalabani, Yesu akaniosha na damu yake nikawa na furaha. Na kama vile maandiko yanasema mahali pengine ati biguni kuna furaha nyingi kwa maana dhambi mwenye dhambi mmoja anayetubu kuliko wa wenye dhambi 100 ambaye wamekataa na dhambi zao. Mimi kulifurahiwa, hata wadugu walifurahi, walijaa nyumba yetu jioni hiyo. Na tangu wakati huo si kwamba nimeendelea tu vizuri, ni mara nyingine ni kushindwa, mara nyingine roho inachoka, mara nyingine ni majaribu yamenishinda. Na wakati mwingine shetani hata tashwishi ya kumaliza. Nilikuwa mama kijana, nilikuwa miaka 29, sikuwa mzee hapa tauni hii. Lakini sasa nimeendelea nikizeeka, nikiona shida za high blood pressure, mambo mengi. Na kini Mungu mwenye uwezo, mwenye kutuma Yesu kama mchungaji, anaandamana nami juu ya mambo yote. Nikishindwa na mkuta karibu, nikiweza nasikia kwamba nisifu yeye, nimuibie yeye. Mimi ni mzima, nashukuru Mungu kunileta hapa. Lakini ninajua kwamba Yesu ni mchungaji, ndiye ametuchunga, ndiye amekuchunga, ndiye alitutoa mbali sana mahali kulipotelea. Akawa mlinzi wetu katika zizi lake. Mimi mahali ninakaa, sina mzee wangu alienda, watoto hakuna wako karibu, ni vijukuu ndio ninao. Hakuna mtu ananilinda, singojewi na mtu ije, hata usiku, hata mchana, niko peke yangu na hawa watoto. Lakini kuna yule ambaye si wa mshahara, mwenye alisema kwamba yeye si wa mshahara. Kwa maana wa mshahara hata akiona mnyama si anatoroka. Si hata siku hizi wanauawa hata mabodyguard, kwa hawa watu wa watchmen, maana wanauawa mara kwa mara. Kwa hivyo nikamuona kwamba ni mwema kwangu. Ni kwa sababu yeye amesema kwamba hapo saba iliyoajiwa. Basi Yesu alimwambia tena, amini, nawaambieni mimi ndimi mlango wa kondoo. Na wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka. Naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha uzima tele. Hiyo ni neno hata latosha hii. Tuwe na uzima tele, si nusu nusu. Tuwe na uzima wakati huu tuko tunatembea dunia hii ambayo ina msukasuko au haina msukasuko. Dunia si imepinduka. Dunia sinatetemeka, maana hata Mungu alisema anaweza tetemesha dunia na hata na bigu. Yeye ana uwezo wa kufanya hiyo yote. Wakati huu wa mahangaiko, wakati huu tunasikia na kuona kwa ma-TV, tunakuwa na hofu na mashaka mengi sana. Lakini yeye anasema tuwe na uzima na tuwe na uzima tele. Kwa hivyo sisi uzima wetu hauna kipimo, ni uzima tele. Si ule nusu nusu. Vile tunayasa kugawiwa kitu kingine kiwe nusu nusu. Anaendelea kusema mimi ni mchungaji. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema. Na ule mubaya hana hanja. Si hata tukisoma, hata turudie. Itasema kwamba mchungaji wa mshahara akiona mnyama anafanya nini? Anatoroka. Lakini yeye hatoroki, Yesu hatoroki. Hata wakati alipokuwa nafasi mzuri sana, wakati alikuwa na tensho. Alikuwa nafasi ya kusukuma hawa watu wote na aende. Lakini yeye hakutoroka, alivumilia, akavumilia njia ya msalaba, akavumilia kutemewa mate, akadhihakiwa, akawa na shida. Lakini yeye hakuweza kung'atuka hata kidogo. Kwa maana upendo wake ni ule hata haung'atiki. Ni upendo wa kutupenda, upeo. Kwamba sisi hata tunatakiwa tukihubiri au tukihubiriwa, tunajua kwamba sisi tulipendwa upendo ule ambaye hamna kipimo.
ambaye Yesu alipenda. Mimi najua kwa upande wangu mahali Yesu alinitoa. Si saa ya ushuhuda lakini najua vile amenileta. Vile mahali amenifikisha hata wakati huu. Naona upendo wa Mungu akinishika mkono na akiniongoza. Sasa nasema yeye ni mchungaji mwema na yeye alitoa uhai wake. Hiyo tulisoma, tunasoma katika Yohana 3:16. Ati kwa maana jinsi hii Mungu alitoa mwana wake, alipenda ulimwengu, akatoa mwana wake, anatupenda. Hata tuufe, hata kuwe na magonjwa, hata tuwe na nini, Mungu habadiliki, Mungu bado anatupenda. Na tunajua kwamba sisi, hata kuwe na kolino, inaitwa kolino, sijui inaitwa nini, na awe kuwe nini, sisi tutakufa tu, hatutaishi, sisi ni wasafiri. Sisi tunakaa kama, tuliambiwa tukae kama tumejifunga kiuno, kama watu ambao wamengojea. Kwa hivyo, mimi, wakati mwingine hata kama na vurutwa na mambo, na kuhurumia watoto wako mbali bali wengine wengi wao. Nasikia uoga, naona kifo, naona nini, mimi hata nikifa, atakuwa hapa. Shetani namwambia, mimi hata nikifa. Kufa ni kufa. Hata wale walivekango wanakuliwa na visi walikuwa ni watu na ni wanadamu. Lakini Mungu wangu, tumuombe yeye atajua ili atatendea katika ulimwengu huu. Sasa anaendelea kusema kwamba yeye kondoo zake zinajua sauti yake, naye anasijua majina yake. Sisi zote tulivutwa majina yetu kwa shetani, tukaandikwa kwa kitabu ya uzima wa milele, tutajulikana wazi. Hakuna wasiwasi, mlangoni ni Yesu. Hata wengine nasemanga ati mlango wa mbinguni ni yeye pia. Kuna wimbo tunaimba hivyo kwa tenzi, ni yeye pia. Hakuna kuzuiliwa wewe, hebu lete ni pasipoti. Simu meenda wengine ngambo mnajua tunaitiswa pasipoti, sijui ingilini, yellow card, sijui nini. Ule hakuna, damu ya Yesu ituweka alama. Ati sisi tuliwekwa alama, tunajulikana. Hata ukiwa njiani ule ni mwongovu. Amu hamujui hivyo. Ule mzee ule mtu wa Mungu. Mimi nimewahi kuulizwa hivi. Na wewe umeokoka, na wewe unatoka Kenya. Yaani mfukuvaa kwako na nini, unaonekana wewe ni tofauti na wale watu wengine. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa kunja hapa kwa sayari. Naipenda sana hii tangu ilipoanza. Ninapenda sana maana haina nyimbo za mchanganyiko ya dunia nini. Wimbo za hapa hata usiku wote ni nyimbo za dini. Mimi kwangu nikimaliza mambo ya habari hizi zingine nawekanga na inakaa inafanya paka asubuhi ya sayari. Naipenda sana. Kwa hivyo watu wa Mungu, Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Yeye ndiye ametuchunga. Ndiye amechunga hata wenye hapa. Ni kwa sababu ilikuwa ni kuchungwa, ni kuchaguliwa kwa katika watu wengine wanajua sana na mtu akawa na hali ya kuwa na kituo kama hiki. Kwa hivyo hapo 14 inasema kwamba mimi ni mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua. Nao walio wangu wanijua. Kama vile Baba anijuavyo, nami ni mjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Ati furaha inanifurahisha hapo 16. Ati na kondoo wengine ni nao ambao si wazizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Kuna wengine. Juzi mimi na huwa nasungumuza hata na wale wananiimia huko. Ati na wengine. Wakati Bwana aliniokoa nilikuwa mwingine, si ndio? Sikulikuwa wengine. Akasema kuna mwingine ako hapa Kidiwa. Nikajua kumbe ni mimi. Sio mwingine, ni mimi. Nilikuwa na ufukara ule wa ajabu. Na kila Jumapili niko kanisa, hata mesa nahubiria na hudhuria. Lakini hasira na kelele chuki ili nisumbua. Mimi nilijua nilikuwa mwingine. Na kwa sababu alikuja kutafuta na kuokoa, ndio alisema wakati wa Zakayo katika Luka 19 mstari wa 10. Anasema ate yeye alikuja kutafuta na kuokoa kile kiliyopotea. Na hapo 9 anasema ate na huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Hapo 9 hiyo 19. Ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hivyo Zakayo alitamani kumuona Yesu. Na Yesu pia alijitoa ili apate wokovu. Mwana alisema
ile wokovu umeingia nyumba yako. Alikuwa kwa sehemu moja ya wale tuliopotea. Maana hata sisi tulikuwa tumepotea. Kuna mtu atasema ati mimi nilipozaliwa nilikaa tu mzuri. Nani? Dunia hii inawayawaya, inatusumbua. Hata watoto tulio nao, wengine hata kama tumewalea katika wokovu, hawajaokoka wengine wao. Wako hivyo. Lakini ni wengine ambaye Yesu pia ana God bado anawataka awalete katika zizi lake hii. Kundi iwe moja. Kundi iwe gani? Moja. Mimi nashukuru kwa kuandika kuwa kundi moja na wale waliotangulia. Ili siku moja nipate uzima wa milele. Huwa ninatubu dhambi wakati wa kushindwa, wakati wa kujililia, wakati wa maumivu, wakati wa dawa nyingi nyingi. Lakini ninajua kwamba mimi niko ndani ya zizi ambaye Yesu alinitoa. Na yeye atakiona shida, haezi toroka kuniwacha. Kwa maana mimi ndio nitamwacha, lakini yeye hataniwacha. Nami sitamwacha kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na alimeambia kwamba nikikaa ndani yake, nidumu ndani yake, mimi ni uzima ninataka wa milele. Si uzima huu wa dakika hii. Ni uzima wa milele ambaye ameniwekea na kupata taji ya uzima wa milele. Nashukuru Mungu kwa wazo lililokuwako mimi nikuje hapa nikasikia yani kuna maneno kama ile ilikuwa na Sara aliposikia tazaa. Si alisema kitu? Sisi huwa tunasema tunakataa kwanza. Lakini Yesu akasema wewe ni wewe utaenda. Si kwamba ni ujuzi, si kwamba ni masomo. Kwa hivyo watu wa Mungu, Yesu ni wa thamani sana katika maisha yetu. Na hata nilipokuwa nikisoma maneno haya mengine katika hiyo Luka 15 mahali fulani, ule mtu godo yake ilipotea. Na kwamba huyo mtu alishawishiwa sana na watu. Na wewe nabe godo hizi 99 haziwezi kukutosha. Pika picha vile watu huwa wanaambia, wanafunja watu mioyo. Na kamoja tu, kamoja haka. Uwe ndio kata. Ikasemekana ina thamani hata hiyo moja. Na yeye hakukubali kushawishika na watu kwamba ana nyingi. Na ni kweli ni nyingi, 99 ni nyingi. Lakini akasema atakwenda kutafuta. Na akaenda. Tunasoma vile alienda. Na vile ni Yesu alipeana hiyo hadithi au maandiko hiyo. Na tena akasema alipoipata akaiwekelea, mimi huwa naenda na yeye kimawazo. Vile alienda msituni, vile kondoo kalienda kakaanguka, vile kalikuwa nalia huko karibu kufa, ni baridi na giza na ja. Lakini yeye alienda akitega masikio. Mimi nasemaga alinisikia nikilia nikikaa hapo karibu kwa baranda hapo. Nikingojea mlevi akuje. Nikingojea tu nishinde tu naona. Akapita. Akasikiliza. Akaona kilio changu. Akaona kutojua kwangu kwingi. Kutojua kwamba yeye ni mchungaji mwema. Basi akaniita pale kilio. Bila kulazimishwa na mtu. Na huyu naye akachukua hiyo kondoo yake akaekelea kwa bega. Unaona? Si unaona vile alifanya. Na hata alipofika karibu na nyumbani kuje, kuje, okai. Wale waliokuwa wanamshawishi. Hao ndio walikuja kushangilia. Hao tu. Maana walishangaa. Huyu mzee naye hata kama ni mama kama mimi, kwa nini yeye anahangaika na kondoo zinajaa kwa nyumba? Kwa nini anahangaika na una chakula na una mavazi na una elimu na una nini? Lakini kukaa na Yesu, kujuana na Yesu, kwa maana sana. Maana yeye alijitoa, na huyo mtu anasema kwamba kujeri tushagirie, tufurahi. Kama na kondoo yangu iliyopotea nimeipata akiwa naye. Walikuja kushangilia na yeye. Nasi Bwana, tunashangilia wokovu kwa sababu ulitupenda. Ukatushagua dunia hii ina watu, mnaona vile watu ni wengi hata kwa TV. Huko na huko mikutano nini. Akatuita. Ili sisi tuwe washuhuda wa wokovu huu. Kwa hivyo sisi tunangojea uzima wa milele, mimi nangojea uzima wa milele, nashukuru kwa kuja hapa. Na ninajua kwamba Bwana alijua siku hii, mimi ndio sikuijua. Na ninashukuru. Hata watu wa hapa kwa hivi mambo ya kubali watu wa kujaje hapa. Wakati kama huu tumekunjwa sana tukawekwa kona kwa sababu ya mambo ya ugonjwa. Hatuna raha, wadugu kuonana ni ngumu. Ni simu tu, lakini sasa tumeonana na wengine wanatuona. Mimi huwa na hii niliambiwa. Nafikiri mara 4 nimeona
kilichokuwa hii ya jana na juzi hiyo sikujua. Kwa hivyo watu wa Mungu, tushangilie, tufurahie, tuna mchungaji, tuna mlinzi. Hata mtu akiwa na watchman si analala usingizi mzuri, kwa sababu yeye sasa amelindwa huko nje. Hata kama ni kumbaya sana, bado kuna mawatchman wengine wa kampuni, wengine wa watu hivi hivi. Lakini sisi mchungaji wetu ni Yesu, na najitambua kwamba yeye mwenyewe ni mchungaji mwema. Sisi tutamwambia ni mwema, yeye mwenyewe anatuambia yeye ni mwema, na alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele. Tukutendeleza Yesu, ole mwana ngedia Yesu, Musa Musa iguna siza lewasa Yesu mnokozi. Tendeleza. Bwana asifiwe. Neno la Bwana ndilo hilo na lina nguvu zaidi. Tukutendeleza. Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya wema na utukufu wake. Jina langu naitwa Erastus Were. Namshukuru Yesu nikiwa kijana mji huu wa Eldoret. Nilikuwa nimekuja tu hapa kwa ajili ya kazi. Na nilikuwa nimepata kazi, nimefanya kazi miaka miwili. Na siku moja nikiwa katika mkutano wa vijana, na mtumishi wa Mungu alikuwa akihubiri, ambaye alikuwa marehemu Askofu Muge, alihubiri kutoka katika kitabu cha Mathayo 11:28 ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa dhambi na mzigo, nami nitawapumzisha. Niliona mara nyingi, nilisikia roho wa Mungu akisema nami, lakini nami nikasema tu, mimi bado kijana, sijaoa, sijapata mali na sijafanya mambo mengi ya niliyotarajia na kusudia kufanya. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilisikia roho wa Mungu akinihukumu. Akaniambia njoo kwangu. Bwana akanifunulia mimi ni mwenye dhambi japo kuwa kijana, lakini nilitenda dhambi. Niliwachukia hata wazazi wangu wakati wananiambia kwamba usifanye haya na yale, na kusema kwamba wanaingilia haki yangu. Na hata nikakumbuka siku moja vitabu za shule wakati nilikuwa high school. Wakati wanatoa vitabu kwa library wakipanga, mimi nachukua naiba. Na nikiwa katika nyumba yangu hapa Eldoret, katika shelf ya vitabu zangu, kila mara naangalia naona vitabu za shule. Na roho wa Mungu akanifunulia kwamba hiyo sio yako, hiyo ni ya wizi. Baada ya miaka kutoka katika shule hiyo miaka 4, Bwana akanifunulia kubeba hizo vitabu na kupeleka shule hiyo, ilikuwa upande wa Bungoma, inaitwa Hasoko High School. Nikapeleka kule, nikawaambia mimi hizi ni vitabu. Wakati mnatoa vitabu kupanga kwa library, nilikuwa naiba na najiwekea. Lakini si kwamba sikuwa Mkristo, hata kule shuleni nilikuwa sekretari wa Christian Union. Na nilipopeleka vitabu hizo, walimu walistaajabu sana. Na kulikuwa na chaplain pale, akawaambia mnaona ya kwamba Biblia vile inavyowaambia kwamba Yesu ndiye askari mwema, anashika mtu hata kama ameenda mwenyewe anakuja kujitangaza. Na nashukuru Mungu, tangu wakati huo amenilinda. Nikawa kijana hivyo tangu mwaka wa 88 nikaoa. Bwana nikiwa nimeokoka na msichana pia ameokoka, tukafanya harusi na tumeshinda tukidumu katika Yesu mpaka leo. Bwana ametubariki na watoto wanne. Na tunashukuru Bwana kwa sababu amekuwa nasi. Watoto ni wakubwa, wamejiendea kivyao, na tunashukuru Bwana bado na sifu Yesu. Nimefanya kazi hapa mji wa Eldoret kwa Municipal Council ya Eldoret, baadaye nikafanya kwa Eldoret Water and Sanitation Company Eldoas, na nashukuru Bwana kwa sababu amenilinda. Nikiwa mwongofu nimefanya kazi yangu kwa uaminifu. Kwa muda mrefu nimesimamia vituo vya kutengeneza maji hapa Eldoret. Na nilifanya kazi yangu kwa ushuhuda wangu, nikijua kwamba nikifanya Mungu pia ni mshuhuda. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimeenda off nikiwa msimamizi katika moja hapa ya vituo hivyo. Na niliporudi, kawaida yangu nilikuwa naenda laboratory kucheki na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Nikapata chlorine haikuwa kwa imewekwa kwa maji. Basi nikauliza nini nafanyika, mbona haijawekwa? Nikaambiwa
mnaile aliyo kwako ya kwamba hakiweka kwa sababu kilo mtungi mmoja wa kilo 45 ulikuwa umechukuliwa na mwingine mkubwa ameenda kwa sijui shughuli yake, lakini baadaye nilijua kwamba walikuwa anachukua mtu aibe aenda apeleke kwa tenda kama sambo. Na nilipojua hii jambo hilo nilikasimamisha na ikabidi madawa itikorope na itengenezwe. Lakini mkubwa wangu kumbe alikuwa anahusika. Wakati alijua kwamba nimejua mambo hayo, alitaka kupigana nami. Lakini nikajua kwamba mimi ni mwongofu. Alikuja kwa ofisi akitaka kupigana nami, hata nikatoroka. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu Bwana amenilinda. Na ikaonekana mimi nimepungukiwa kwa sababu mwanamume kutoroka si kitu ya rahisi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kwa ajili ya wokovu nilifanya kazi yangu kwa uaminifu. Na hata wakati nilikuwa nikisimamia vituo vya maji hapa Eldoret, nakumbuka hakuna town ambayo ilikuwa na maji safi kuliko town ya Eldoret. It was the best, it had the best quality of water mpaka wakati huo, kwa sababu nilifanya kazi yangu kwa uaminifu na nikajua kwamba Bwana ni mshuhuda kwa yale ambayo ninafanya. Nimefanya kazi nikastaafu nikiwa area manager katika mji huu wa Eldoret, na hata katika hiyo kazi namshukuru Mungu kwa sababu alinilinda. Nimepata mambo ya hongo ikiwako sana. Unapata mtu anakuja pengine ana deni ya shilingi hata 1100. Anakuja anakuambia tugawane, pengine nimwachie 1050 na yeye anipatie 1050. Namwambia mimi nimeokoka na sina ushuhuda na ushirika kwa jambo kama hilo. Mara nyingi watu wanastaajabu sana, walikuwa wanastaajabu, wananiangalia wanasema, na hata wewe ni Mkenya kweli? Nikamwambia mimi ni Mkenya kwa sababu Roho wa Mungu aliye ndani yangu hawezi kunikubalia nichukue pesa ya ufisadi. Nafanya kazi yangu kwa uaminifu na nashukuru Mungu amenilinda. Si kwa sababu nimepungukiwa. Bwana amenibariki na nasikia kumshukuru Bwana kwa yale ambayo amenitendea tangu wakati huo mpaka wakati huu. Na nashukuru Mungu pia kwa ajili ya neno letu. Bwana amezidi kusema nasi, na hili neno la Yesu kusema yeye ndiye mchungaji mwema. Mara nyingi mchungaji akiona, hata ukiwa na askari, akiona kwamba kuna mawezi ama watu wabaya wamekuja katika mji wako na wewe umemwajiri kukulinda, mara nyingi wengi watakimbia kujificha yeye aokoe maisha yake. Lakini Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye mchungaji mwema. Katika mstari huo wa 11, Yohana 10:11 inasema, mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Mimi ni mchungaji mwema. Wakati huu, wiki hii ambayo tunamaliza, tumekuwa tukisherekea Yesu kupaa kwenda mbinguni na akatimiza kazi ambayo alikuja kuitenda, kwa sababu alitoa uhai wake. Wakati wa Easter tulikuwa tunasherekea jinsi ambavyo Mungu alikubali kwenda msalaba na akaenda kifo cha aibu kwa ajili ya kuokoa mwanadamu aliyekuwa ameenda mbali na Mungu, na mpaka akafufuka na akapaa mbinguni. Wiki jana tulikuwa tukisherekea kupaa kwake kwenda mbinguni, na tukaona huyu mchungaji jinsi anavyosema, mchungaji mwema kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Yesu ndiye mchungaji mwema, na ametupa mfano wa jinsi ambavyo ametoa uhai wake na maisha yake, akakubali japokuwa ni Mungu, akakubali kujishusha kiwango cha kwamba aende akufe msalabani kwa ajili ya madhambi zangu, kwa ajili ya dhambi zako, ili sisi tuweze kupatana na Mungu. Baada ya kutubu na kuenda msalabani, tuweze kusamehewa dhambi zetu. Na hivyo ndivyo Bwana anatuambia hata wakati huu, ya kwamba yeye ameshamwaga damu na hakuna kingine kilibaki kwa ajili ya kuokoa wewe na mimi na kupatanishwa na Mungu. Kwa hivyo wakati huu Bwana akisema yeye ndiye mchungaji mwema, ni kweli. Yeye alijitoa akaimwaga damu yake, na mwisho
akafufuka, akaenda binguni, akaenda katika utukufu wake kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tuna nafasi ya kutubu na kumrudia Bwana, na Bwana ni mwema, atazidi kutusamehe, atazidi kututakaza, na nashukuru Mungu amenifanya, amenilinda, amezidi kunitakaza wakati nimepungukiwa nikikimbia msalabani, damu ya Yesu bado inanitakaza. Nimefanya kazi katika mji wa Eldoret nikastaafu, na nashukuru Bwana sina deni lolote kwa sababu ya huyu mchungaji mwema aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Sina deni na mtu yeyote. Mahali nilipofanya kazi, na kwamba pengine nimekula kitu cha mtu, nimechukua hongo ya mtu, mji wa Eldoret nikitembea, hakuna mtu atanisimamisha aseme ya kwamba alinihonga ama nilichukua kitu chake ama sikumtendea haki. Nilifanya kazi yangu na nashukuru Bwana na ushuhuda wangu, ili Bwana, utukufu wa Bwana uonekane katika kazi zetu na maisha yetu tunayofanya. Nikiwa mwongofu, namshukuru Bwana amezidi kunilinda mpaka wakati huu. Nasikia kudumu ndani ya Yesu, nasikia kukimbilia Bwana kila wakati na kumwambia Bwana, zidi kuniokoa. Na mimi natoa mwito, hata wewe msikilizaji unayenisikia, wewe mtazamaji unayeniangalia, damu ya Yesu ilimwagika, na yeye akatuhakikishia kwamba yeye ndiye mchungaji mwema aliyejitoa kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Kwa hivyo tuombe ya kwamba Mungu huyu, tuzidi kurudi kwake, tuzidi kutubu. Hata ukiwa ni kijana, mimi niliokoka nikiwa kijana, sio vile nilivyo saa hizi. Tangu mwaka wa 83 tarehe 14 mwezi wa 8, ni miaka mingi imepita, na nashukuru Bwana baada amenihifadhi, akanihifadhi katika ujana wangu, akanihifadhi hasa katika uzee wangu. Nasikia nikimtamani kukaa ndani ya Yesu. Yesu anaokoa kijana, anaokoa mzee, anaokoa mtoto, na kulinda na kutuhifadhi katika neema yake, kwa sababu ametuahidi kwamba yeye ni mlinzi mwema, yeye ni mchunga mwema, na alijitoa kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana kwa ajili wakati huu. Naomba ya kwamba Bwana azidi kutuhifadhi hata wakati huu ambayo tunaona kuna changamoto. Naomba Bwana akatuhifadhi katika neema yake. Anatupa njia nyingi. Anatupa sasa nafasi ya kuwa na ushirika na familia zetu. Anatupa nafasi ya kuwa hata kuja katika kuwa na ushirika kama huu ambao tulio nao. Kwa hivyo tuamshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema, anakuja kila wakati. Jambo likitokezea, yeye ana sababu. Na sisi kujiangalia na kujichunguza na kusema, Bwana, ni jambo gani unataka nijifunze hata katika hali ya corona ambayo tuko nayo? Ni jambo gani unataka kunifunza? Kwa hivyo watazamaji, nasema Bwana ni mwema. Yeye alijitoa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo nasi tujitoe, tukubali huyu Yesu, kwa sababu yeye ndiye Mwokozi na atatuokoa. Hata ijapokuwa tumetoka mbali na yeye, anakubali, anasema hata kama ijapokuwa dhambi zako nyekundu, hata tutakaza ziwe safi na nyeupe kama sufu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya wokovu huu na kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuja kuwa na ushirika pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu ishie milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, twakuinua, twakusifu na kulitukuza jina lako kwa kutupa nafasi hii ili tuweze kuja kuwa pamoja na ushirika huu na wengine wanaotazama. Mungu wetu, tutaka kuinua nchi yetu na dunia yote kwako Mungu wetu, hasa wakati huu ambao kuna changamoto katika dunia yote kutokana na ugonjwa huu ulioko. Mungu wetu, tunajiweka mkononi mwako Baba mwema. Wewe una sababu, tuomba kwamba uzidi kutulinda, uzidi kutufunulia na uzidi kutufunza mapenzi yako hata wakati huu ambao hatuwezi kwenda maisha kama kawaida. Tuomba uzidi kutulinda na kutubariki Mungu wetu. Taka kuombea kanisa lako takatifu. Mungu uzidi kuwalinda wachungaji wako wetu ambao Mungu amejitolea kusema neno lako. Nataka kushukuru hata kwa ajili ya ushirika ambao Mungu wetu umetupa. Kuna wengi ya Mungu wetu ambao hawezi kukutana jinsi ambavyo tumezoea. Lakini tuwaomba Mungu katika hali zetu,
zidi kusema nasi na uzidi kutubariki. Tuombea inji yetu Mungu wetu na viongozi ambao umewapa mamlaka juu yetu. Tuombea rais wetu Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na wote ambao umewapa mamlaka juu yetu. Tuomba kwamba Mungu kazidi kuwabariki ili waamuzi wote hata wakati huu wanapochukua kwa ajili ya kulinda na kutunza inji yetu. Tuomba kwamba wajaze Roho yako Mtakatifu ili wachukue waamuzi unayokutukuza na jina lako lipewe sifa kwa hali zote Mungu wetu. Tunataka kuinua na kusifu kwa sababu wewe ni mwema. Tunataka kuombea Mungu wetu wale ambao ni wadhaifu, ni wagonjwa katika hali mbalimbali, hata kwa ajili ya hii shida ya corona. Tuombea Mungu wetu, tuomba uponyaji utokaye kwako. Zidi kuwalinda na kuinua na kuwabariki, na zaidi ukiwaponya, sisi tutaenda kuinua na kulitukuza jina lako kwa sababu utakuwa umetutendea. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema. Tuombea wote walio na shida mbalimbali. Mungu wetu, zidi kuwakumbuka hata wale ambao hawana chakula wakati huu. Mungu wetu, zidi kuwakumbuka ukiwapa, kwa sababu wewe uliwalisha wengi ambao Mungu hawakuwa na matumaini, na Mungu wewe unapeana kulingana na mapenzi yako. Asante Mungu wetu kwa ajili ya kituo hiki cha Sayare Mungu, ambao wametupa nafasi ya kuja hapa ili tueneze neno lako na kutoa ushuhuda na kupata nafasi ya ushirika huu. Tuomba ombea mkurugenzi mkuu Askofu Rob na wafanyikazi wote, tuwakabidhi mikononi mwako. Ee Bwana wa rehema, wanyunyisie baraka zako kama umande kutoka juu mbinguni, ili kazi yako ikazidi kuendelea na kituo hiki kizidi kuwa baraka kwa ajili ya kazi yako Mungu wetu, ili watakaosikia Mungu waweze kukeukia na kurudia wewe, ili waweze kupatanisha na wewe Mungu wetu. Asante Baba kwa ajili ya kwenda mbinguni, ili sisi kwenda msalabani, ili sisi tuliokuwa mbali tuweze kupatanishwa na wewe Mungu wetu. Kaimwaga damu yako ili tuweze kutakazika na kuokoka Mungu wetu. Tuomba kwamba uzidi kutubariki na uzidi kubariki hata na watazamaji wote ambao tunashiriki pamoja nao wakati huu Mungu wetu. Bariki kila mmoja wetu, bariki na haja zetu zote, tulinde na utubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amen. Neno ndilo hilo ambalo Bwana awajua walio wake. Nao walio wake pia wanamjua. Kwa hivyo ikiwa hasa wewe Mkristo ambaye Bwana anakujua na hutii amri zinatolewa na serikali, sisi ndio namba 1 wa Kristo wa ongofu, tunastahili kuwa nuru ya ulimwengu, kutii sheria ya Mungu na kutii sheria ya serikali. Tutamaliza katika wimbo moja namba 87. Bwana akuchunguze moyo wako, ujijue utaenda wapi na dhambi ya kutotii hata unapoamrishwa hata utamwambia. Bwana umenichunguza mimi hata kunijua, wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Niende wapi na dhambi, nikimbie uso wako kaburini. Bwana waniona, nitajificha wapi? Kuzimu ni waniona, bahari ni waniona, nijifiche wapi sasa? Unisamehe Bwana, umelifahamu wazo langu hata njia zangu. Usiku wangaza sana, mchana na giza sawa. Niende wapi na dhambi, nikimbie uso wako kaburini? Waniona, nitajificha wapi? Kuzimu ni waniona, bahari
niona nijifiche wapi sasa unisamehe Bwana. Ulini umba mimi kwa siri na mifupa yangu, tendo lako la ajabu nafsi yangu yajua. Niende wapi na dhambi nikimbie uso wako kaburini? Waniona nitajificha wapi? Kuzimu ni waniona, baharini waniona nijifiche wapi sasa unisamehe Bwana? Bwana nichunguze mimi ujue na moyo wangu, ninyoshe mawazo yangu niongoze milele. Niende wapi na dhambi nikimbie uso wako kaburini? Waniona nitajificha wapi? Kuzimuni waniona, baharini waniona nijifiche wapi sasa unisamehe Bwana? Maliza na neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na milele. Amen. Kutendeza Yesu Yesu mwana.